Sorry, the clown, the family. Family. What's the case? Said the big black. Pass the V with me, I'm a god. Wow, wow. Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Na sasa yamemkuta. Anabaki anajuta. Baba Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Na sasa yamemkuta. Anabaki anajuta. Historia maisha ya Baba Jeni. Alikuwa fanya kazi wa serikalini. Alizaa watoto wanne hapa nchini. Wile Isaka, Sofia na Jeni. Na alikuwa fanya kazi mtiifu. Ofata akalipa mafao. Na hapo ndipo tabia kaza kuchenji. Akaanza kufanya mambo ya kishenzi. Kurudi nyumbani anachelewa. Anarudi usiku ukukalewa. Na asubuhi akiondoka. Asubuhi tukuwaje ata sentano. Mama Jeni akiuliza na mbulia kibano. Du Baba Jeni utazani azimo. Kila siku anatesa na vimada. Watoto anasahau kuwalipia ada. Jeni, Isaka, Sofia na Wile. Wameshafukuzwa shule wa wa Baba Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Na sasa yamemkuta. Anabaki anajuta. Baba Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Na sasa yamemkuta. Anabaki anajuta. Baba Jeni alizidi kubadilika. Paka nyumbani kwake aka kishi kwa ziki kutokana na nigumu ya maisha. Mama Jeni akahanza kuchakalika. Siku moja niko kuwa na kwenda sokoni kununua bidhaa za kuuza gengeni. Nigumu zikunyanu kufuka bana bana nikongwa na gari. Kavujika mguu wakalazo mwimbiri. Baba Jeni lipo kuja kupewa habari. Chagusha kaza wala hakutari. Jeje tijo kwa za ari kipijari. Na stareza kila aina. Na tuli mfuma akisema. Wete kuto washa kumbide kishija. Saki nyambizimi nataka vipotabu. Baba Jeni masikwa zite beka na wana wake. Siji ni ya sita matokyo yake. Nekaja kumkuta hafya yake. Nikanda kuto kufika kawakana lisha na kutapika. Midonta undo moni nagazarika. Nagazarika. Hamaga. Baba Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Baba Jeni alitumia kila dawa. Lakini hali hili zidi kuwa mbaya. Alipohona anazidi kuhuma. Kaenda hospitali ili kupima. Alipopima kajikuta anangoma. Na akakosa uhakika wa kupona. Na hapo ndipo akarudi nyumbani kwa Mama Jeni kuomba msamaha. Akasamehewa na kukalishwa chini. Akaambiwa umalaya siyo fani. Ni bora angetulia nyumbani. Na hona hivi sasa hana tena tamani. Maisha yake yamekuwa hatarini. Vipimo vyake vinaonyesha na ukimwi. Wa, wa, ana ukimwi. Wa, wa, ana ukimwi wa. Na wewe acha kabisa huwa ujinga. Tabia mbaya Baba Jeni Big Black inaipinga. Nasema we Baba Jeni umeboronga. Mambo leo yafanya kweli ni ya kijinga. Ulijiona mjanja kulipo pata mafao. Ukaacha machao kwa msala kupitao. Awe Baba Jeni mwenyewe umeyataka. Ungetulia nyumbani ukimwi usingepata. Ona sasa familia ya tapa tapa. Sofia changu doa Isaka kawa kibaka. Hakuna kumlaumu dida ni wewe Baba Jeni. Mkeo alivyo kushahuli ulimjibu kwa mangumi. Cheki sasa mwili wako ulipozohofika. Una subili kumba lakini siku gazi jafika. Mambo haya yamemkuta huyu Baba Jeni. Pia ni fundisho kwa watu wote duniani. Msiwe na tabia kama ya Baba Jeni. Ah ya Baba Jeni. Ah ya Baba Jeni. Baba Jeni alipopata mafao. Tabia ikabadilika. Solidi
that we do.